Jumatatu ya Mei 18, msikilizaji, kwanza nampisha mwenzangu Karo Robi hakusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Karo, karibu. Shukran Skola. Rais wa Marekani Donald Trump kwa mara nyingine ametishia kuiangamiza Iran kama haitochukua hatua za haraka kufikia makubaliano ya amani baada ya mazungumzo kati yao kukwama. Haya yanakuja huku Israel ikithibitisha kuwa waziri mkuu wake Benjamin Netanyahu amefanya mazungumzo na bwana Trump kuhusu mzozo wa Iran. Vyombo vya habari vya Israeli vinaripoti kuwa viongozi hao wawili walijadili uwezekano wa kuanzisha upya vita dhidi ya Iran. Awali vyombo vya habari vya Iran viliripoti kuwa Marekani imeshindwa kuridhia hata moja ya mapendekezo yake ya kuvimaliza vita kati yao. Vyombo vya habari vya Lebanon vinaripoti kuwa shambulizi la kombora la Israel lilolenga jengo moja la makazi mashariki mwa nchi hiyo limemuua kamanda wa kundi la Islamic Jihad Wael Abdel Halim na binti. Wakati huo huo, wizara ya afya nchini humo inasema mashambulizi ya angani ya hivi punde ya jeshi la Israel yameua watu 5 wakiwemo watoto 2 kusini mwa Lebanon. Aidha, maafisa wa afya katika ukanda wa Gaza na wanasema watu 5 wameuawa na jeshi la Israeli. Rwanda imesema inaimarisha ukaguzi wa kiafya katika mpaka wake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako mkurupuko wa virusi vya Ebola umeripotiwa kuwaua zaidi ya watu 80 katika jimbo la Ituri lililoko mashariki mwa Kongo. Esther Luambano na taarifa zaidi. Baadhi ya wakazi wa mji wa Goma wameiambia BBC kuwa Rwanda inawaruhusu tu raia wake kuvuka mpaka kutoka Kongo. Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza mlipuko huo wa hivi punde wa virusi vya Ebola kuwa dharura ya afya ya kutia wasiwasi kimataifa baada ya kisa cha ugonjwa huo kugundulika katika nchi jirani ya Uganda. Maafisa wa jimbo la kaskazini mashariki mwa Nigeria la Borno wametuma sungusungu kusaidia maafisa usalama kuwasaka watekaji nyara waliowateka takriban watoto 50 Jumaa iliyopita baada ya kushambulia shule 3 jimboni humo. Watoto hao wengi wao wachanga walikusanywa na kusafirishwa kwa pikipiki. Kufikia sasa hakuna taarifa kuhusu waliko. Mashambulizi kama hayo pia yaliripotiwa Ijumaa katika jimbo la Oyo lililoko kusini magharibi mwa Nigeria ambako watu waliokuwa na silaha waliwateka nyara watoto wasiopungua 45. Na ripoti kutoka Mali zinasema shambulizi la ndege isiyo na rubani lilofanywa na jeshi la serikali limewaua raia wasiopungua 10 wakati wakijiandaa kusherehekea harusi katika eneo la kati la San. Hii ni BBC. Muhtasari wa habari za ulimwengu umesomwa na mwenzangu Karo Robi akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Nchini Kenya unaweza kutusikiliza kupitia Must FM na Mwenedu FM, Uganda Voice of Busoga, Voice of Muhabura na Radio Lira, DRSL Lizard Radio na Radio Muungano Beni. Nchini Tanzania Radio One Dar es Salaam, Radio Free Africa, kadhalika pia na CGFM Internet katika bbcswahili.com. Msikilizaji, matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook pamoja na YouTube ambao ni BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Shirika la Afya Duniani WHO limetangaza mlipuko hivi punde wa virusi vya Ebola kuwa dharura ya afya na kutia wasiwasi kimataifa. Mkurupuko huo uliozuka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaripotiwa kuathiri zaidi jimbo la Ituri linalopakana na Uganda na Sudan Kusini. Kufikia sasa zaidi ya watu 250 wanaaminika kuambukizwa huku zaidi ya vifo 80 vikiripotiwa. Naye Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametangaza kufutiliwa mbali kwa maadhimisho ya siku ya mashahidi kwa hofu ya kusambaa kwa Ebola baada ya mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 59 kufariki Kampala kutokana na virusi hivyo. Rwanda yenyewe imetangaza itaimarisha ukaguzi wa kiafya katika mipaka yake na DRC. Isabella Mwagodi huyu hapa na taarifa zaidi. Kisa kipya cha Ebola kimegunduliwa katika mji wa mashariki wa Goma karibu na mpaka wa Rwanda. Zaidi ya watu 250 wanadhaniwa kuathiriwa na mlipuko huo kufikia sasa. Idadi kubwa ya vifo zaidi ya 80 vinavyoshukiwa kutokana na kirusi hicho vimetokea katika jimbo la Ituri nchini Kongo, karibu na mpaka wa Uganda na Sudan Kusini. Vipimo vya maabara vinaonyesha kuwa aina ya kirusi cha Ebola kilichoibuka, kinachojulikana kama Bundibugyo, haina chanjo wala matibabu yaliyoidhinishwa rasmi dhidi yake. Nchi jirani za DRC, Kenya na Uganda zimeimarisha ukaguzi wa afya katika maeneo yote ya kuingilia mpakani. Mashirika kadhaa ya kibinadamu yakiwemo shirika la WHO na lile la madaktari wasio na mipaka yanasaidia mamlaka za ndani katika juhudi za kudhibiti mlipuko huo. Hata hivyo, wataalamu wanaonya kuwa ukosefu wa usalama na mwingiliano mkubwa wa idadi ya watu kunaweza kukwamisha juhudi za kukabiliana na kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo.
Profesa Peter Piot ambaye alikuwa mmoja wa wagunduzi wa kirusi cha Ebola mwaka 1976 nchini Zaire, akiwa katika taasisi ya tiba ya kitropiki huko Antwerp, Ubelgiji, anatoa mtizamo wake kuhusu kirusi hiki cha Bundibugyo. I am quite concerned about what's going on now. Ingia wasiwasi sana na kile kinachoendelea sasa. Vipimo vya uchunguzi tunavyotumia kwa Ebola havitambui maambukizi haya kwa urahisi, na chanjo zilizopo hatujui kama zafanya kazi dhidi ya aina hii ya Bundibugyo, na matibabu hakika kweli hayafanyi kazi. Mkurugenzi mkuu wa WHO Daktari Tedros Ghebreyesus ameonya kuwa kwa sasa kuna ukosefu mkubwa wa uhakika kuhusu idadi kamili ya watu walioambukizwa na kuenea kwa kijiografia kwa mlipuko huu. Nam ni Isabella Mwagodi. Rais wa Marekani Donald Trump kwa mara nyingine ametishia Iran kuwa sharti ichukue hatua za haraka kufikia makubaliano ya amani baada ya mazungumzo kati yao kukwama, akisema muda unayoyoma kufanya hivyo, la sivyo itaangamizwa. Haya yanakuja huku Israel ikithibitisha kuwa waziri mkuu wake Benjamin Netanyahu amefanya mazungumzo na Rais Trump kuhusu mzozo wa Iran. Florian Kaijage na taarifa zaidi. Taarifa za vyombo vya habari vya Israel zinasema viongozi hao walijadili uwezekano wa kufufua vita hivyo. Hapo awali, vyombo vya habari vya serikali ya Iran vilisema Marekani imeshindwa kufanya maafikiano yoyote madhubuti katika jibu lake kwa mapendekezo ya Tehran. Usitishaji mapigano umeanza tangu mwezi uliopita. Inakusudiwa kuwezesha mazungumzo katika mchakato unaopatanishwa na Pakistan, lakini pande zote mbili bado zinaonekana kuwa na misimamo tofauti. Rais wa Marekani Donald Trump ameonya Irani saa inayoyoma huku mazungumzo ya kumaliza vita yakikwama. Afadhali wasogee haraka au hawatakuwa na chochote, aliandika kwenye ukurasa wa jukwaa lake la Truth Social kuwa muda ni wa msingi. Kukosekana kwa maelewano kutoka kwa Washington kungesababisha mgogoro katika mazungumzo, shirika la habari la Mehr liliripoti. Ujumbe wa Trump ulirejelea tishio lake kwamba ustaarabu mzima utakufa isipokuwa Iran itakubali makubaliano ya kumaliza vita, muda mfupi kabla ya kutangazwa kwa usitishaji vita mapema Aprili. Kiongozi huyo alionya mapema wiki iliyopita kwamba mapatano yalikuwa kwenye msaada mkubwa wa maisha baada ya kukataa matakwa ya Tehran na kuyataja hayakubaliki kabisa. Ismail Bagel, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran, alisisitiza kuwa walikuwa wawajibikaji na wakarimu. Shirika la habari la Irani la Tasnim lilijumuisha kumalizika mara moja kwa vita dhidi ya pande zote, lejereo la mashambulio yanayoendelea ya Israel dhidi ya Hezbollah inayoungwa mkono na Iran nchini Lebanon, kusitishwa kwa vikwazo vya jeshi la majini la Marekani katika bandari za Iran na hakikisho la kutokuwepo tena mashambulizi dhidi ya Iran. Pia waliripoti kujumuisha mahitaji ya fidia kwa uharibifu wa vita na msisitizo juu ya uhuru wa Iran kuhusu mlango bahari wa Hormuz. Shirika la habari la Irani la Fars lilisema Jumapili kwamba Washington iliweka masharti 5 kujibu pendekezo la Tehran. Inasemekana walijumuisha mahitaji kwamba Irani ihifadhi eneo moja tu la nyuklia katika operesheni na kuhamisha hazina yake ya uranium iliyorutubishwa sana hadi Marekani. Trump alipendekeza siku ya Ijumaa kwamba atakubali kusimamishwa kwa miaka 20 na Irani kwa mpango wake wa nyuklia. Naam, ni taarifa yake Florian Kaijage. Nchini Kenya, vyama vya usafiri wa umma hii leo Jumatatu vimeitisha mgomo nchi nzima kulalamikia ongezeko la bei za mafuta lililotangazwa na serikali wiki iliyopita. Wadau mbalimbali wa sekta ya usafiri wamesema mgomo huo utaathiri sekta muhimu za usafiri wa umma, wakitaka pia wenye magari binafsi kujiunga katika mgomo huo. Ili kufahamu zaidi, mwenzangu Caro Robi amezungumza na Ken Onyango, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha waendesha pikipiki maarufu bodaboda, lakini wana usafirishaji wa mizigo, madereva binafsi kote nchini Kenya. Sisi ni wanabiashara ambao wanahisi ya kwamba wamefinyiliwa kabisa na ongezeko ya bei ya mafuta ambayo kwa saizi unaona imeenda juu zaidi kwa asilimia kubwa sana. Tujawahi ona kitu kama hii. Imekuwa ni asilimia kubwa zaidi. Sisi tulijua pengine bei itaongezeka ndio, lakini hatukujua bei inaweza kuongezeka kwa asilimia ambayo tumeiona kwa sasa. Mngetaka serikali ifanye nini wakati serikali yenyewe imeshahoji kwamba haina budi bali kuongeza bei ya mafuta kutokana na mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati? Ni ukweli, sisi wote tumeishuhudia. Na hata kama kuna mzozo kama huo, sisi wenyewe tukiangalia hapa nchini ni kwamba kuna zile nchi ambayo pia ni majirani yetu ambao pia huo mzozo pia inawaathiri kwa njia moja ama nyingine. Lakini tukiangalia bei ya mafuta katika hizo nchi, Uganda kwa mfano, wao hawana mafuta ya moja kwa moja. Wanategemea port yetu kutoka hapa Mombasa,
mafuta yanatoka hapa moja kwa moja ikienda mpaka kule Uganda, lakini ushuru yao kidogo wamepunguza. Lakini hapa Kenya ushuru yetu inakwenda juu kwa juu kila wakati, na unajua serikali iko na njia mbadala. Serikali inaweza ikachukua mbinu nyingine ya kutafuta ushuru yake, lakini isifanye kutoza ushuru mafuta zaidi. Najua kuna wakati ule walipunguza kutoka 16% mpaka 8%, lakini baada ya kupunguza hivyo, unajua serikali ilikuwa inatengeneza bado shilingi 52 kwa lita moja ya mafuta. Hiyo shilingi 52 serikali bado ina uwezo ya kupunguza. Wanaweza sema hata sasa wapate shilingi 30. Tangu nyongeza mafuta kutangazwa mwishoni mwa wiki iliyopita, mmepata hasara kiasi gani kama wawekezaji katika sekta ya usafiri wa umma? Tumepata hasara kubwa kwa sababu Kenya sasa imegeuzwa kama a walking nation, sio working nation. Unakuta watu asubuhi ni kupiga mguu, mtu anasema afadhali atembea asubuhi. Kama wengi unakuta watu wanaamka saa 11 asubuhi anaanza kutembea. Akuwa amepunguza ile nauli, ndio mahali ikuwa inabakia pengine inatoshana na ile kiwango ya fedha ambayo hako nayo, hapo ndiye anaweza akapanda gari ama apande pikipiki. Hiyo imesababisha sisi kupoteza abiria wale ambao tulikuwa tunawategemea na sisi pia tuweze kupata kipato chetu cha kila siku. Hiyo imepotea kabisa. Sasa hiyo imetuathiri kabisa, na hiyo peke yake inatuathiri sisi kiuchumi. Sisi ndio gurudumu ambayo inatumika kusukuma uchumi ya nchi, na sasa kama sisi tunaathirika namna hii, basi hata sisi tukidown na matuzi, nchi itasimama. Utadumu kwa muda gani huu mgomo ambao mmeuitisha kuanzia Jumatatu? Mgomo huu unawezaisha hata kesho, kwa sababu sisi nia yetu sio kukua kwa mgomo kwa muda mrefu. Saa hizi tunaishi katika hali ngumu na hatuna haja ya kuendelea kukaa kwenye mgomo. Haja yetu ni serikali kesho tu isikie na iseme hapana, sisi tumeona kweli hawa watu wana nia njema, hawa watu hawana nia yote ya kisiasa, nia yao ni waendeleze biashara yao. Kwa hivyo wapunguze kabisa bei ya mafuta kwa kiwango kingine. Haja yetu ni serikali isikie kilio cha wananchi. Na unajua wakati mwingine ukiangalia serikali huwa isikize sauti ya watu mpaka watu waende kwenye maandamano, na hiyo ni haki yetu pia ya kikatiba. Na sasa moja kwa moja viwanjani na Florian Kaijage. Asante sana Skola Kisanga. Tuanzie katika ligi ya mabingwa Afrika ambako wenyeji Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ilijipatia ushindi finyu wa goli 1-0 dhidi ya S-Far ya Morocco katika pambano lililopigwa jana Jumapili. Goli la Ubre Modiba dakika 37 ya mchezo lilitosha kwa mabingwa hao wa Afrika wa mwaka 2016 matumaini ya kurejea katika umwamba huo wa soka la Afrika. Katika kombe la shirikisho, miamba ya Misri Zamalek wakicheza nyumbani walijiweka katika mazingira magumu ya kutoa ubingwa baada ya kutoka sare ya 1-1 na USM Alger ya Algeria juzi Jumamosi. Michezo ya marejeano ya mashindano yote mawili ya ngazi ya klabu Afrika ni mwishoni mwa juma hili.